mtu wangu. Leo kuna nini kwa nyumba ya kukula? Ana vile sina do, sina do. Hebu acha nipige Morio wangu mwingine hapa. Amekaa na deni yangu karibu mwaka ngapi? Mwaka mbili. Nijaribu kwa nitapata. Hebu zima hiyo simu yako inapiga kelele. Mimi unakoa. Mimi umepigia. Nani nimepigia? Hebu zima hiyo simu yako kidogo. Nataka kuongea na huyu, naongea na wewe sasa. Sawa. Kuna shida. Funka. Mimi nime umekoa. Hapana, we have this. Baupala. Baupala. Sini namba yako. Wewe zima simu. Wewe unaweza unataka kupingana hadi kwa vitu vingi mtu afai kupingana. Sasa unatafuta pesa wewe unapingana. Wewe nakwambia tu kitu rahisi, zima simu inanipigia kelele. Hata simu imekatika tena. Nipigie mbona? Hebu zima simu. Wewe mbona ni? Corona sini namba yako. Hii namba. Sasa unataka kusema hii. Unataka kusema ni mimi nakupigia. Nani nimekusave love ama? Namba yangu sinaanza na 07. Na wewe una chief, una chief, hebu fungua hiyo namba. Mimi naanza na 07. Unataka kusema mimi ndio nakupigia? Ah! Enyewe hiyo ni namba yangu. Eskelele sio yeye. Nimekuta leo hiyo namba yangu nimekupigia saa hii. Wacha nikakupa namba ya moyo. Hiyo ni namba yangu. Ile sio nakupigia. Hiyo ni namba yangu. Pole mama. Pole, pole, pole. Pole kwa kusumbua usikue simu. Sitaki kukusumbua. Nasema hiyo ni namba yangu. Hebu nikufuate tena nione. Unajua sijui wangi namba yangu vizuri. Ndio sasa. Hiyo ni namba yangu. Namba yangu.